If these floods are a national disaster, but we have a regime that is already a national disaster. So they cannot be able to declare anything else a disaster. Because they are actually a disaster. Elimu, disaster. Health, disaster. Kazi, disaster. Fertilizer, disaster. Edible oil, disaster. Airport, disaster. Wao wenyewe, disaster. Na mimi nataka mchunge hii maneno. Tunapoona unaona tukifuatana na mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kila wakati unaona hii disaster, angalia Kalonzo pale na uone atateda vipi. Halo? Tunaelewana? Eh? Hakuna kitu kingine tunangojea, ni Mwenyezi Mungu wetu amalize hii miaka 3. Disaster hiyo iondoke. Na tunashukuru. Na disaster ikienda, Kalonzo tuliachiwa na baba ndio huyu hapa. Jana Daktari Samoei William Ruto, nimemsikiza kule akisema mambo mengi na akasahau ya kwamba hajalipa madaktari. Ni watu wangapi wamekufa kwa mahospitali? Yeye anasukumwa na damu kiasi gani jamani? A national disaster. He is a national disaster. Na tuombe Mwenyezi Mungu hili janga atuondolee. Sisi kule watu wa mlima tulichangia pakumbwa kuleta hii janga. Kwa sababu watu walisema tutaamka mapema na tukaamka na tukajiletea janga. Kila mmoja anajua ya kwamba tuko kwa shida. Na tumeamua ya kwamba hatutafanya makosa kama hayo tena. Kwa hivyo, Daktari Samoei Ruto anaposema ya kwamba hataki watu wanakutana kikabila, hapa tuko Machakos. Viongozi wamekuwa hapa, wamewaongelesha kwa lugha ambayo mnaelewa kwa urahisi. Hiyo ni kusema nyinyi ni wa kabila? Hii mtu anatoka dunia gani hii disaster yetu?